Mimi nimesikia Didi Nyoro akiongea. Na Didi Nyoro amesema ukweli. Sababu mimi ninashindwa kwa nini Uhuru Kenyatta aheshimu waamuzi wa Wakenya. Uhuru Kenyatta ndiye amekuwa akipeana pesa wana hii maneno ya serikali ya William Ruto iweze kusumbuliwa. Na mimi nataka kuambia Didi Nyoro kijana mwenzangu kama mimi. Sukuma huyo Uhuru Kenyatta, usimwache. Sababu huyu Uhuru Kenyatta amejiona sana na huyu pesa yake tudogo tudogo anataka kuzumbua serikali. Mimi nataka kuambia Uhuru, uheshimu William Samoei Ruto, uheshimu serikali yake, sababu pia Rais William Ruto alikuheshimu, hakuweza kukusumbua kufanya kazi yako. Wakati wewe ulikuwa unamwekea vitu, alikuwa ananyamaza tu. Ukamwekea paka mwenye akaanza kutoa pesa yake kwa mfuko akilipa wafanyikazi. Wewe saa hii bado wewe unalipwa unalipiwa wafanyikazi wako, bado wewe unapewa mshahara kama kawaida, rais hajaikata. Na wewe bado unaendelea kusumbua. Mimi nataka kuambia hata Rais William Ruto, huyu Uhuru Kenyatta tunajua kuna pesa anapata. Tusimamishe hiyo pesa. Asipate shilingi hata moja ili atie adabu. Hata tusumbua na hii serikali ya Rais William Ruto. Na mimi nataka kuambia Didi Nyoro, wewe ni kijana mwenzangu, tushikane mkono. Tuweze kuhakikisha kuwa tumedefend Rais William Ruto amefanya kazi paka 2027. Akimaliza 2027, Mungu asaidie. Akitupea hata kama wewe ni Didi Nyoro utachukua hapo ama ni mtu mwingine, sisi tutasema asante. Lakini tushikie rais afanye kazi. Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye ameshikana na Raila Odinga kumaliza hii nchi. Na sisi kama vijana wa UDA hatutakubali kuweza kuhakikisha kwamba Rais William Ruto amefanya kazi ya kutosha. Asante.